niko na wakulima 187 farmers. Nimeweza kuwatrain mambo ya climate smart agriculture. Kwa Agroforestry, nimehimiza wakulima wangu waweze kupanda miti ambayo ni friendly with the crops. Na nimehimiza wakulima wangu waweze kupanda hiyo Crifelia. Tena miti ambazo ninawahimiza wakulima wapande ni fruit trees. Mkulima anakula matunda yake, at the same time aizuii mimea zingine sipando kwa shamba. Na tena kwa hiyo Crifelia na avocado, tena ni mimea fodder feeds kwa ni livestock yetu. Trees also inazuia mmonyoko wa udongo. Mchanga iwezi kakucha kupepwa na maji. Leaves ikianguka kwa ya miti inahoza. Inakuwa ina hard organic matter to the soil. Kitambo mazao ilikuwa kidogo sana. For example, maize. Ilikuwa tunafuna 5 to 7 bags ikienda sana in 1 acre. At this time, me adapt mambo na climate smart agriculture, yield yangu imeenda juu. Inafuna 25 bags of 90 by acre of maize. Potatoes ilikuwa ninafuna inanega 15 packs. But once I adopted the climate smart agriculture, ninapanda viazi yangu na ninapata 150 bags by acre. Kwanza ninatumia service plant. Nina drill kidogo kafaro tu kidatumia kafaro tu kidogo, ninawekelea alafu nina mold viazi yangu vizuri sana, naweka ile size mzuri. Sasa saa hii sasa tume apply mambo ya climate smart agriculture, the yield has gone up. Minimum tillage inasaidia infiltrate water into the soil. Maji inapaki kwa hiyo sehemu ambayo imepandwa. Na tena mimea inapata enough nutrients that can support the plant. Tumetumia tena mulching. Mulching inasaidia top aeration of water. Maji haitaenda sana kwa sasa mchanga utapata kukua na maji na mimea itakuwa mzuri. Pia mulching inasaidia kusuppress the wheat. Wheat haitaweza kumea mahali imewekwa mulching. Ama ikimea haitamea to an extent ambayo inakuja kuprotrude beyond the plant. Say that, mimea itapata nafasi ya kukua bila kusumbuliwa na makwekwe kwa mashamba. With the extra income, sasa nimeifungua Agrovet, nimeinunua mashamba, nimeweza kulipa school fees. Hii mradi wa FtMA imenitoa kama mkulima wa kawaida, it has empowered me. Ninafuna, nikitarajia niweke pesa mfukoni.